tatu na uzuni kuwatangazia kifo cha mwenda zake Paul Kamwilo Nzalu, babake msimamizi wa Angels Academy Madam Angadha Kamula. Mwili wa mwenda zake utatolewa kwenye mochari ya pamoja mji wa wote tarehe 8 mwezi wa 6 mwaka 2024 na kuelekezwa nyumbani kwake siku hiyo hiyo ya tarehe 8 mwezi wa 6 mwaka 2024 kwenye kijiji kidogo chake cha Chumu Kilala location Kaiti constituency kata ya Makueni. Ni habari ambazo utaletwa moja kwa moja na kampuni la TMK Media Services kwenye mtandao wao wa YouTube wa TMK Media. Sisi kama kampuni la TMK Media Services tutatuma rambirambi zetu kwenye familia mwenda zake Paul Kamwilo Nzalu.